baba, mimi ni mtoto wako wangapi na English? Father. Father. Mimi ni mtoto. Ni umeshindwa. Father. Yeah, would say about anything. Many hours later. I am your child. How many children do you have? You were to say, Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Father. Baba. Mami, Baba. Mimi ni Baba. Unarudi kwa Kiswahili. Baba. Nishindwa. Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Unaisema aje na English? Dad, I'm your child number. Hey. Mama's gotten it. Dad, I'm your child number. Walking away, your words are lost on me.